nitatoa 7 hir upatie ni nani alikosea ni gava basi mimi nitatoa 7 hir wewe leta mimi nitatoa lazima watu wakue watu wa moja hata kama kuna tofauti ya siasa lazima tuongoze lazima tuheshimu viongozi wetu Na mimi nimetoka kwa jiluu kijana ni kutoka Ijara. Sitaki baadaye semekana matola. Wewe ni adhari yetu na ni kiongozi wetu, si ndio? Haya sasa. Nataka viongozi wote wale wako hapa. Wasimame. Sio kuja mbele, msimame tu hapa. Because hii lazima tufunge hii pro tumevunja lakini harsi atakusamea. Viongozi wote wako hapa. Wale wametoka kwa chama zingine, wale wametoka chama moja. Hakuna nafikiria leo tukubaliane. Mimi si mwana siasa. Lakini leo tumeonesha ya kwamba sisi kama watu wa North Eastern we are mature. Na kwamba demokrasi inakubalia sote tukae hapa hata kama mmetoka chama tofauti hata kama tumetoka clan tofauti si ndio? Kwa hivyo hii leo hapa ni kitu ya heshima imefanyika na haijawahi kufanyika North Eastern ama hapa Garissa mbeleni. Kwa hivyo tunawashukuru nyinyi kuja hapa, najua kila mtu angezungumza lakini haijakuwa possible. Kwa hayo machache mimi nawashukuru sana. Kaeni tukolalini. Sasa nitampatia kiongozi wetu, governor yetu, His Excellency, kuna wazungumza. Sawa? Unataka kuzungumza? Haya, wacha mzee haya atafanya protokoli yake. Haya, Misho. Salamu alaikum. Hii sherehe ya leo ilikuwa sherehe muhimu kabisa kwa watu wa hapa. Baba Dimaya the village politics. Na ikaribu mambo kidogo lakini sasa tumerekebisha. Na tunaenda